Wanakiita kisima cha Jedi kilicho mithili ya wayo mwanadamu, kisima hiki kikiwa na historia tele, wenyeji wakiamini kuwa mmoja wa manabii alikanyaga sehemu hii na kutoa chemichemi ya maji katika kijiji cha Gandikani. Kulipita masahaba wakakanyaga hapa paka panatoka maji. Cha maajabu ni kuwa licha kisima hiki kuwa karibu na bahari, maji yake ni safi na tamu yasiyokuwa na chumvi. Wenyeji wakiamini maji hayo ni tiba. Na maji haya ni masafi toka siku hizo paka leo hii. Ukikichimbia kisima chengine katika haya mazingira ya hapa karibu hicho kisima, huwa maji yake itakuwa chumvi zaidi kupita haya ama kikauke maji. Kutokana na historia ya kisima hiki, wenyeji walikikarabati bila kupoteza umbo lake, na hapa jamii ya Wadigo imekuwa ikikitumia kufanyia matambiko tangu jadi. Lakini sasa historia ya kisima hiki cha Jedi inaendelea kupotea, kwani kijiji cha Gandikani kilichokuwa kikitegemea maji ya kisima hiki hakipo tena. Sehemu hii ikiwa yenye rotuba, ikiashiriwa na migomba ya ndizi na minazi ambayo haina wa kuitunza, wapita njia wakijishindia. Kama hii minazi ni imeachiwa wanyama na hasa wale wanaoitwa maunga. Pendekezo la kuhifadhiwa kwa kisima hiki likitolewa kwa minajili ya kuwa kivutio cha utalii. Ili kuja kuelezea historia, alafu pia ukiangalia mandhari yake ni mandhari ya kupendeza. Kuna minazi yenye imekuwa hapa zaidi ya miaka 200. Bila shaka mwachamila ni mtumwa. Kutelekezwa kwa kisima hiki cha Jedi cha jamii ya Wadigo inaashiria namna Waafrika wanavyotelekeza mila na desturi wakishobokea ukoloni mamboleo. Niki Gitonga kutoka kijiji cha Gandikani, Chale, kaunti ya Kwale.